moja ya bao zuri kutokana na mbinu nzuri waliofanya Yanga kuhakikisha, kwa sababu walinzi wa timu ya Ruvu shooting walikuwa wamejaa. Haruna akachukua mpira kutoka pembeni akala hesabu huyo mathematician. Unajisi unaona alipompiga mtu chenga, anaondoa, anapunguza, anatafuta kutengeneza nafasi na kasababisha bao ambalo naliona kabisa Yanga wali cheza sasa kabumbu chande anakumbana na kisuki Kevin.